Lakini ukiendelea wewe mwenyewe, haki ya Mungu na
Подъемы на жабло, после бабы. А ты вон эти длинные планеты мой смотрят. Ты вода планет, не как планет, не бабы эти. Не банки эти, не банки я ладно лати. Я не помню эти базы. Надо тебе дана на латене тулебила. Неуменьку, после бабы, а у меня дети, после пиатура. А у меня дети, я по земле бурабурагаты, у меня тарадьяки. Латене лакутие кура ущины, а та латене вилела на купенда. У меня педа на латене сами, у сиари будьте маяко. Козаби я ванна лату, ванна кулия галеку у меня папу. Мимене гавла гамада гамма. Лакими вилле мимене гавлена любите гаэ, любите президент. Апа из апа параканин. Абизема ей яна вита на фамилия, я ламеру. Ana Vita, ela topou a Monte Kenya. Quem você ama em Monte Kenya? Quando comanda a mamãe, na Ana Vita na Seretane. Tu me pirana na Seretane, tu me pirana na Ana Topoeto a Nevada Paz. Tu me pirana na Seretane, tu me pirana na Maisenolote. Kwa naomba raina kwa sababu wewe mtu anajua kucheza kambi. Cheza kambi ingine mkuu na mtu wake kucheza kambi ya maandamano. Kwa sababu saa hii watu ndio wanatoka kwa shida ya COVID. Waniambie Wakenya, ukichukua mawe uwekee kuku, hautangojea ikupee watoto ipare, ikupee kifaranga. Hakuna kifaranga utapata, ni mawe umeweka hapo, itaacha mawe yako na itatoka, haitakuwa na kifaranga hata moja. Kwa hivyo tuondokee vita, vita ya kupigana, vita ya kurudishiana maneno, na niwaambie kwamba yeye wakati yoyote tunaendanga maandamano akimalizia, anamalizia na kwake. Wana wa Meru wote wananijua na Wakenya wale wananijua. Ile kazi nimefanyia Raila, kitina angenipea yeye amepea mtoto wake. Kitina mimi ningepewa ama Mmeru mwingine ama Mkenya mwingine, aende iama yeye amepea mtoto wake, alafu niamuke tena tuende maandamano. Mimi usinipigie simu ya maandamano, na ukikuja na maandamano utatupata na sisi tumeitisha haki yetu kwako. Kwa hivyo kama utaki hiyo Kenya iwe na amani, na amani ili itakuwa Kenya ni mkazivu kuna kura yako huwa inaachi masipani kumi sisi ya kura za Raila zinapotoleaga. Na hata akiendelea hivyo, lakini akijaribu, hata akiomba tena, akiamini atapata milioni mbili. Ajaribu, aende kura tena mwana atapata milioni mbili. Mwezi jaribu the same mistake, na unarudia kusumbua Wakenya. Maandamano ikae,
Ακαλαντζανούμε πέρα που αντία με όλη φανέλη κάζει είμαι. Κάμα λαντζανούμε έγκυμα με σώμα. Είμαι ένα ατσικού μότα. Ατσικού εγκαλώσω. Πόσο η μία τίτσια. Τόμα αντωμένο χωατήλι μα γαταρούα. Τόμα αντωμένο χωατήλι δυο γατένα. Ο γαστίζει, μάνα